Nasi tuajua ya kuwa katika mambo yote, Mungu ufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kupatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliyowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwanawake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to his purpose. For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his son, that he might be the firstborn among men brethren. Hallelujah. Hallelujah. Mimi tangu kijana. From my youthful time. Mwaka wa 76. 1976. Ni kijana. Still a young boy. Kijana ni kijana basi. Just a young boy. Hata kuoa anaweza kuwa na wazukulu. I could be able to marry. Kama nilikuwa kijana tu kijana. Because I was a youthful boy at that time. Hallelujah. Hallelujah. Nikapenda Mungu huyu. I loved this. Mungu akanijalia penda. God enabled me the love. Nimeenda kwa madisco. I had gone to the disco. Nimeenda kwa matanga. I had gone to funerals. Usiku tunatembea. At night walking around. Mungu akanijalia, Mungu akanivuta. Mungu wa mwanzilisha akanivuta. God of the founder drew and enabled. Kanijalia kupenda. He enabled me to love. Nikajaliwa. I was enabled. Kuona tangu niende huko. To see from the time I have tangu nilarue misitu. From the time I've been walking in the bushes. Ni kitu gani naweza kumuonyesha mtu? What is it I can present to somebody? Ni shahada gani naweza ku what certificate? Naweza kuipeleka mali nipatie kazi kwa sababu nimekuwa shabiki. Can I present and be employed because I've done kwa all this? Kucheza kwa madisco na kwa matanga. Dancing in funeral discos. Nikapewa kuchukia dunia na mambo yake. I was given to hate the world. Kajaliwa kupenda Mungu. Then I was unable to love him God. Mwenyewe nilishika njia. Personally I took the way. Nikatafuta kwenye mwongofu ni wapi aniombee toba. Sought for a place want to pray for me repentance. Hallelujah. Hallelujah. Bahati kukawa kuna mama mkubwa na baba mkubwa hapo kwa mji. Fortunately we had our uncles in the house. Ndio walikuwa uongofu. They were only seven. Nikashika njia mwenyewe nikaenda. I took the way myself. Jioni saa 11 wapo. One evening at around 5. Mama mkubwa ndio. My aunt mimi, fine, I me. Naomba uniombee toba. I request you pray for me repentance. Nataka kuokoka. I want to be saved. Nimechoka na dunia. I'm tired of the world. Ujana umenichosha ni basi. I'm tired of the youthful behavior. Basi akafurahi mama. Mwanangu. So my aunt was very happy. Funga macho. Close your eyes. Hallelujah. Hallelujah. Kaniombe. She prayed for me. Kaanza kwenda kanisani. I started going to church again. Oh, Rimba ameokoka mazombo. You know, Rimba he said. Ah, uongo amefuata wasichana. It's a lie, has followed girls. Tunampatia mwezi mmoja tu. We are giving you only 1 month. Mwezi mmoja tu. Only 1 month. Tumeona wangapi? How many have we seen? Wajua wasichana wa kuokoka. You know girls in salvation. Watongoza na kupenda. When you seduce them to love. Wanasema kwani wewe umeokoka wewe? They ask you, are you saved? Ah, amefuata wasichana. No, he has gone for girls in church. Amefuata wasichana. He has gone for girls in church. Tunampa mwezi mmoja. We give him only 1 month. Oh, okay. Jinga yuko hapa amelala. There's one stupid sleeping yetu, in our house. Ni barabara mliona just along the road for those who went there the other time. Wanapita wanaenda madisco. They were passing by going to the disco. Nyumba yetu barabara ndio. In our house was just along the road. Mama yuko hapa amelala mjinga. There's a fool one here sleeping. Wanachukua wanatukana kabisa. They were insulting. Lakini kwa sababu nimepewa kupenda. But because I was given to love God. Hata sikuchukia wao. I didn't hate them. Kweli ni mpumbavu. Truly I'm foolish. Nimechagua upumbavu. I've chosen foolishness. Wa kumtafuta Mungu. Of seeking God. Amen. Amen. Mtu apendaye haoni aibu. One who loves is not ashamed. Hata yuko kazini, even if he's ameenda seminar, he has gone for a seminar. Wengine wote wameshika chupa za bia. The rest are taking yeye atasema nipeni soda. He'll say give me soda. Haoni aibu kukiri kwamba yeye ni mongofu. He's not ashamed to confess his sin. Maana anapenda Mungu. Because he loves God. Anasikia kujivunia. He feels so proud. Vile ambavyo Mungu wa mwanzilisha amemuokoa na kiu ya ulevi. The way God of the Father has saved from the curse of lust. Katikati ya mabosi wengine. Even amongst the bosses. Wanalewa bia, prisoner. Take all the liquor around. Sijui top 10, sijui nini. Whatever names you name. Naye anajivunia ana fanta yake pale. He is also proud of the soda he's taking. Na Mr. So and So, mbona wewe? And the rest, why? Anasikia fahari. Why are you taking the kwamba soda? Ana Yesu aliye Bwana Yesu that he has the Lord Jesus. Amemkomboa na njia za duniani. He has redeemed him from the world. Asikia aibu kule moyoni. He's not ashamed in his heart. Lakini ukiona wewe umeokoka. But if you say na katikati ya wakubwa wenzako. And amongst your bosses. Katikati ya kazini kwako. Amongst your workmates. Asikia aibu kumkiri Yesu ni Bwana. You are ashamed of confessing Jesus. Maana ni mtu humpendi. Because you don't love him. Una pendo la Mungu. You don't have the love of God in you. Usitafute Mungu afanye kazi na wewe. Don't seek God to work with you. Utaona anafanya kazi nusu nusu. He'll be working with you halfway. Maana humkiri mbele za watu because you don't proclaim him before people.
Mimi nikasikia fahari. I felt the pride in me. Hallelujah. Hallelujah. Paka leo hawajaniona. Even today they've never seen me in the village taking lick and doing all that stuff. Paka kesho. Even tomorrow. Amen. Amen. Ukiwafuata wale marika yangu, when you follow my age mates, hata wengi hawako kwanza. Many are not even there. Wamezeeka. They are stricken in age. Wamekuwa machakara wenyewe kabisa. They are so weak and stricken in age. When I go there, they greet me, hi to you, Mazombo. Are you still saved? Yes, I'm still saved. You are better, you know. You are better. Amen. Amen. One who loves, he's not monitored in salvation. Hallelujah. Hallelujah. He's not monitored in salvation. Mana, because anakuogopa Mungu pale. He fears God himself. Anajua hii ni dhambi. He knows this is sin. Na hii haipendezi Mungu. And this doesn't please God. And this pleases God.